Huvu ndo tumemaliza safari yetu na Arap Marindich, tuko sehemu fulani kuna vumbi kibao sana. Vipi bro? Poa sana. Uko salama? Niko chonjo. Nataka tupige na wewe story of course watu wakujue kwa sababu hiyo safari ni noma. Ni noma. Si rahisi. Si tutoke hapa nje kidogo tupige story, sio? Haya sawa. Chonjo. Kama nilivyowajuza leo niko na nani vile? Arap Marindich. Kwaje? Niko chonjo. Safari imekuaje? Safari ilikuwa ngumu bwana. Nataka tu kujua Arap Marindich. Ndio majina yako ya nyumbani? Hiyo ni ya nyumbani. Ya nyumbani sasa hiyo china ambaye nilipatiwa na Tula. Hiyo Arap Marindich lakini jina yangu ni Kennedy Kipkorir Langat. Kennedy Kipkorir Langat. Kwa hivyo Arap Marindich ni jina ya kazi. Ni jina ya kazi. Umetokea wapi? Nimetoka Bomet. Hapo Kirundut. Na ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika Nairobi? Sasa nilisoma nyumbani. Huko. Mali ni jeka soma nini? Yota na Kirundut Primary School. Nikakuja paka standard 8. Nikamalisia Kirundut bado. Nikakuja tena nikaenda Kablong Boys form 1. Form 1 kwa huko tu Bomet. Bomet iko huko Kablong. Kablong huko iko huko. Sijawahi kufika huko lakini. Nitakufikisha. Ilikuwaje mpaka ukakuja Nairobi? Sasa mimi wakati nilimaliza stare yani kumaliza shule yani kwenda kwa form 3 sasa in 3 form 3. Ona form 3. Sasa yani ikakuwa ngumu sana kupata pesa ambayo ilikuwa kama ya kusomesha. Baba yangu akaniambia, sasa nataka niuze hii ng'ombe yangu nikuweke shule, uendelee na shule. Sasa kidogo kidogo nikaona hapana. Hiyo itakuwa sitafika university. Kwa nini? Sababu sasa hiyo pesa ingetosha 18,000. Sasa singefika university. Mimi sasa nikakuwa kama yani baba yangu tukasumana sana. Alikuwa anataka nisome. Nikaona sasa hii nini 18,000 wezi fika university. Nikaambia 18,000 ufanye hivi. Wewe unipeleke driving school ambaye ni Itembe iko Itembe driving school. Iko pale Bomet. Ukaingia driving school. Sotik hapo. Nikaingia driving school nikamaliza. Nikakuja nikafanya makanga kidogo, nikakonga kasi kidogo, nika mtu binafsi sasa. Ndio aliniambia niko na gari na unaweza fanya kazi ambaye iko sako. Najua siku hizi ya sako. Lakini wakati hiyo ilikuwa mtu ukinunua gari unapeana kwa stage. Nikafanya hiyo kazi mpaka nikafikia sasa ya kwamba mtu ameaminika. Ukakuwa dereva wake. Nikakuwa sasa dereva yake. Sasa nikafanya kazi, nikagonga chop, nikafanya kidogo kidogo, nikapigiwa simu kazi iko Nairobi. Naona nyingine. Na nyingine. Nikaambiwa unataka kupeleka watoto nyumbani, yani ile driver kama bus yani unapeleka watoto shule, unarudi jioni, unapangusa gari. Sasa nikafanya kidogo kidogo, tukakutana na mtu mwingine anaitwa Tula. Alikuwa sasa ambaye ako na gari yake binafsi yake taxi sasa. Sasa mimi nikamwambia mimi nafanyanga taxi. Nini nilikuwa napeleganga watu kwa sababu alikuwa ananionanga every day na naenda narudi. Tukaongea na Tula. Akaniambia niko na gari. Unaacha chapa chop? Nikamwambia napika kazi kabisa. Na huko kwingine ulikuwa unaacha ama ulikuwa unafutwa? Nikuacha tu. Sikufutwa. Akakwambia unaweza nikaacha pia sasa jioni. Najua wakati kazi ilikuwa ngumu kidogo lakini ilikuwa rahisi kwa kupata pesa. Sasa akaniambia jioni ikifika jioni kama nimepata 20,000 tunakawa naye katikati. Kwa siku? Kwa siku. Unabeba watu wapi? Yaani nilikuwa natoa hapa Nairobi, napeleka Wilson, napeleka wengine, napeleka paka nini hiyo. Naitwa ngwaje hii ya chini. Naitwa ngwaje? Jomo Kenyatta. Hapo. Jomo Kenyatta. Yote naye. Sasa hapo ndio sasa tulichuana na Tula, tukaongea na Tula.
Tukakaa karibu miaka mbili. Akaniambia kwa nini najua yeye kumbe alikuwa anafanya kazi kama yani kama ya comment. Sasa akaniambia bwana nimeona leo ulikuwa unafurahisha yani wenye wanapeva nyuma. Unafurahisha sana nini mtu unaweza toa comment moja. Unawachekesha. Nawachekesha akiwa kwa gari mtu aweze pokea. Awezi yani poeka. Naitwa poeka ama po nota nani. Sasa Yo nota nani na manje ni? Eh? Nota nani? Niyo. Nota niyo. Sasa nikaenda nikamwambia tu la wacha mimi niende nyumbani nikafanya nini? Nikapanda mahindi. Nikaenda nikapanda mahindi. Kari yake nikawaacha hapo nyumbani. Nikaenda nikapanda mahindi nikakaa. Nikamalizana na hiyo. Kidogo tu la kanipiga kaniambia iko kasi tena imetokea. Iko yani wakubwa ambaye ungatorongai police post ambaye anaitwa Chepkony. Chepkony anakuhitaji sana hii sasa hii ni inspector. Sasa sasa akaniambia unataka ukuje upeleke yeye nyumbani alikuwa ameshanunua gari tayari. Najua akatiwa kwa mnunua gari. Sasa mara ya kwanza ilikuwa gari yake. Ilikuwa gari yake. Hiyo Chepkony. Sasa akamenunua sasa yake. Nikakuja paka Nairobi, tukakaa, nikapeleka nyumbani kwao huko Eldoret huko. Najua Eldoret? Najua kweli? Najua Eldoret, home of champions. Bas, hapo. Naona hapo. Hapo sasa. Nikaenda nikamaliza hapo. Nikapeleka yani watoto wake, nikapeleka nyumbani nikarudisha gari. Kurudisha gari, kurudisha gari yani Nairobi sasa. Akaona gari kweli iko sawa, ijagongwa mali, sijafanya chochote accident yote. Sasa wakubwa akanipenda. Wenye sasa alikuwa sasa tuseme polisi. Polisi akinunua gari nikakuwa mtu ya kupeleka kama kwenda Tanzania, kwenda Uganda, Kampala. Hamu polisi wote yani nikakuwa mtu ya kuaminika yani. Sasa tula kaniambia si wate tujaribu hii kitu ambaye ya hii sabarali. Hii sabarali nikamwambia sababu tumechelewa huko. Si wacha tu shoot kidogo. Nikamwambia kama ile ya kwanza hii kwenda ya nyuki, hiyo nyingine kwenda sijapata chochote si kijai pata pesa. Sasa hii nyingine tunaitatoa aje yani itakuwa aje. Sasa hapo kidogo nasikia niko Zimbabwe, niko Zambia, niko huko nchi ya Kenya, nchi ya Kenya. After kufanya hiyo video. Sasa najua sasa niliongea kikale siko najua kama inaenda sababu sasa nilikuwa naona mtu kama ananisumbua tu wacha tu niongee. Na niendeshe hiyo gari. Wewe ungejua inaenda ungeongea hata kizungu. Ningeongea kizungu hapa niangeandika hapo chini. Ningeandika hata hapo chini. Unasema maneno gani? Karibu kirole megere karibu kirole. Manisha nini? Yani karibu troll vile tulikuwa naendesha. Karibu mroll. Karibu troll bwana megere piga mogere. Mara ya kwanza kuona hizo video zikianza ku trend. Ulisikiaje? Nilisikia misufisuri sana. Na wa Kenya wenye wananiona watu wengine najua walikuwa nasema mimi si Mkenya. Watu wengine nasema si Mkenya. Na mimi ni Mkenya. Na hizi memes zimezunguka sana, zimeenda mpaka nje ya nchi. Kuna watu wengine pengine wamekupigia simu, wamekutafuta. Watu wengi amenitafuta sana. Lakini ukitaka kunipata labda sasa kwa Facebook, Nisha ingia kwa Facebook. Ndio umeingia sasa. Sasa niliingia Facebook sasa. Naitwa Elvis. Nilienda paka LD liyai nimepanda ndege. Nilipanda hiyo siku ndege. Elvis country music ndio alinitafuta kwa Facebook akanipata. Ai, nikaona huyu mtu ni nani huyu? Ati nani? Naitwa Elvis. Ya country music. Na Facebook unajitaje? Arap Marindich. Hiyo jina. Arap Marindich official. Kila mahali. Kila mahali. Hata YouTube. Hata YouTube. Na unaweka content ya comedy. So baada ya hii video kutoka, wacha nikuambie story. Sasa kutoka hapo sasa na simbi naenda sasa kwenda kupanda kwa ndege pale kwa Wilson. Sasa mimi mwenyewe nikaenda nikafika hapo tu la kaniambia end sasa hii natakikana. Nikamwambia natakikana mimi. Nani anataka na niko sure tu sijafanya makosa yoyote. Hai, nikaona,
Tula ananitafuta, nikapigia Tula, nikapigia ni nini, what is happening for me? Hasa, akaniambia ati country music. Nikaambia country music ni nini? Niko najua. Nikaenda sasa, huko nikafika huko, watu walifurahi, nikapanda ndege. Sasa ndege ilikuwa nakuja, yani ilikuwa na kumbe ikiamuka na weganga mguu huko nyuma. Kavanya ku nikasema basi hizi kuja. Na tulikuwa watu sita. Nikamwambia pilot hapo niweke hapo, nikamuuliza pilot. Najua kuko mbele. Hata naangalia nikamuuliza hapo ni wapi? Kaniambia ni Bomet. Haya, uniweke hapo Bomet ndio nitasalamia mama yangu. Kaniambia straight, kumbe hakunanga ndege iwezi simama popote. Sikuwa najua. Hasa kufika pale Eldoret. Hai, wacha sasa siere ianze. Chame, chame, Arap Marindich, chame. Sasa, nikapanda tena taksi hapo. Inaitwa taksi na maitwa Uber. Hii kama hii gari yangu, Uber. Sasa hapo, ndio sasa nikaona magari zinakuja kama ya breast na fanya hivi, yani bling bling. Najua bling bling. Ile vita ya kunini kuwaka, ile akari ile. Ile unaonanga nyeu nyeu ile. Sasa ikakucha, sasa hapo, nikafana, nikaenda. Kumbe, nilikuwa nasindwa, naenda harusi. Kumbe ni watu walikuwa na nikojea. Na siku wanajua. Sasa, siku wanajua. Pigiwa hizo. Sasa ni mimi, sasa nilikuwa back left. Sasa nashindwa, na hapo ni wapi. Na Tula anacheka, amecheka yake ya kutosha. Sasa mimi nakashirika na shindwa, napeleka wapi. Siku wanajua. Nikafika. Nikafika huko, tukapika nini, tukapika sherehe, tukamaliza. Nikalala mahali sijailala. Lala wapi? Nililala mahali, yani unafinya hivi, yani net inakuja. Najua nimesoea ile net ya kufunga hivi na kurusha juu. Ya kumaliza kulala asubuhi. Hiyo kumbe unafinya inakuja automatically, inakuja mpaka chini. Ya harusi, kama ya harusi. Hapo niko na TV kwa hapo kwa room yangu, niko na fridge mpaka nikatosheka. Nikamwambia sasa mwenye alikuwa na usa yani counter huko. Huko chikoni huko. Huko. Naitwa reception huko. Sasa nilikuwa na vinya iko kitu, nilikuwa na vinya ting. Naambia unataka nini? Kamwambia sasa nimetosheka na kuku na mimi nataka roho ya kuku. Sasa nikaambia litupwa, nikaambia imetupwa aje na imekuja bulbul. Mimi nikamwambia sasa wewe unilete sasa mbuzi bila matumbo basi, kama hakuna roho ya ili survive aje, hiyo ilisakuwa imesurvive aje hiyo kuku. Enjoy party sana. Nika enjoy sana, nilikaa 1 week. By then nilikuwa nakula around 50,000 chakula peke yake ya Kenya. Soda kok mingi sana. Hoteli gani hiyo? Ilikuwa inaitwa Marion Hotel. Nilienjoy sana. Siku ya kutoka si ulisikia vibaya sana. Hata mali ya kukaa. Nilikuwa nakaa na ile hiyo nini, naona itwangaje hiyo carpet ile ya manyoya ile. Ile ya mbuzi ukingoa, najua ukichinja mbuzi na kama hiyo ilikuwa kitu kama hiyo. Sikuwa najua hata hiyo ni nini. Na siku ya mwisho? Siku ya mwisho tukarudi tena, nikarudi Nairobi. Nikaona nimetrend, tukakuja nikaenda paka Citizen. Wakafurahi sana, nikaenda paka DCI, tukaongea kwa DCI huko, tukakula lunch. DCI walikuwa wanasemaje? DCI alikuwa anasema ya copyright. Wesi andika nini, wesi weka bechi yako kama kwa duka hivi. Wesi andika jina yangu, itakuwa makosa sababu sasa hivi niko na lawyer na niko na nini, niko na manager. Na watu wanajiuliza tu swali. Umeweza kutengeneza pesa yote kutoka kwa hii brand yako? Hakuna. Na mami. Bado. Lakini unaweza fanya kazi. Kazi tunaweza pika chop kabisa. Lakini sasa hata fare sina ngari ya kunini mpaka na kopa. Yaani kama ningekuwa kitu kidogo. Kitu kidogo. Ningefanya kazi na niende nitoe video mingi niwalete. Wow. So wewe unaweza ambiaje mtu yote hapo anatumia picha zako? Hiyo itakuwa makosa. Labda akuje anitafute kwa Facebook, niko kwa Facebook, utapata namba yangu hapo. Arap Marindich mwenyewe. Utanipata hapo, picha yangu utanipata. Lakini kwa wengine anatumia picha yangu vibaya.
Yeah, iko wengine anasema anaiti yeye anachitaji yeye Arap Marindich. Anaita anajiita wewe. Anajiita Arap Marindich mimi. Yaani yeye. Lakini mimi ni Arap Marindich official one. Official I mean. Ule wa kwanza. Ya kwanza. Lakini kwa watu wengine ameona hii nataka kunajua hii kwa Kenya hii kuna wakora. Lakini usuri niko kwa DCN niko na lawyer niko na nini manager. Sasa hii ndio itakuwa brand yako ama utakuwa unafanya vitu zingine? Hii sasa nimeamua wacha nichape kasi. Wacha uchafuke. Wacha nichafuke tu. Karibu izunguke. Hebu sema tena. Karibu hii roll. Karibu ni roll. Megere. We're going to give you a story na Arap Marindich. Of course you guys mkuwa mkimulizia sana, mkuwa mkitaka nikuja nipike na story. Kidogo pia sisi tu roll. Tumeingia gari yake kidogo nikapigwa na vumbi. Hii ni sehemu huku kunitwaje huku? Hapa naitwa Twala. Rongai. Ukiwa Twala ukiwa Rongai una tan. Unakuja bande hii ba left. Unakuja hapo mali naitwa Twala town. Kuna watu wanakusupport, mashabiki wanaangalia video zako, wanakufollow. Utawaambia watu wengi sana wamefollow kwa masimu, watu wengi sana ndio amefanya ndio niamuke amuka. Unajua amuka makwenda. Naitwa ngaje. Yongebe gebe. Gebe. Hiyo ni kwenda. Utawaambia aje watu? Nitawaambia sasa nimeshukuru sana. Na tena endeleeni sana kufanya nini? Kusupport mimi. Na hii helmet ulitoa wapi? Hii? Hai, nilitoa mbali. Likuwa pikipiki yangu ya kwanza. Unaendesha pia pikipiki? Si ndio, mimi ni driver. Negero. Mimi ni driver. Simona. Hii ni license. Ya kuendesha kitu. Hizi. Simona? Na ulikuwa kijana mdogo. Nilikuwa kijana mdogo. So hii hata ukitaka kutwenda Mombasa tunaenda na wewe. So mbali na comedy unafanya nini ngine? Comedy? Mimi sioni kama naweza wacha comedy. As in sasa unafanya comedy. Ni nini ngine unafanyaga? Kazi ngine? Ya driver. Hiyo tu vitu mbili hiyo. Na sasa uko na kazi? Mimi? Sina. But ukipata unaweza fanya. Tuanga kazi kabisa. So watu wangu nguvu umesikia. Anafanya kazi ya udereva lakini kwa sasa ana kazi. Kwa hivyo if there's anyone watching this video and you have any opportunity, maybe in your Uber company, in your taxi company, ama kampuni yako ya magari, unaweza kupatia jamaa wetu kazi pia tukamsupport mbali na comedy of course, akakuwa anaweza kujikimu kimaisha. Uko na familia? Niko na. Niko na kijana mmoja. Lakini ako nyumbani. Naitwa Gifto. Una miaka ngapi? Ako na miaka ya yangu ama ya yake. Yeye ako na sahi ako na 13 years. 13. Na mamake yako? Ako. Judy yako. Hebu ambia Judy kitu. Judy naomba tu. Judy naomba tu waje tu najua lakini sahi sitaki niongeze wengi sana. Nikipata tatu. Kwa sababu sanijua sasa kama ningekuwa kama tungekuwa wengi nyumbani. Naona sasa najua ningesoma nikienda mbali. Naona najua sasa tuko watu yani tumesaliwa watu 9. Na familia yako venye waliona una trend huko mitandao walisema anafurahi aje. Paka ile mbuzi yangu nilimwambia wachinja kule. Wazazi wanafurahi sana. Nafurahi sana. Na mimi nafurahi nikiona mama yangu na wani familia yangu nafurahi. Wow. Amazing sana. Watu a bigger job. Let him cheso. Kabisa. Hii ni ya kasi. Nimekuwa nikipiga story na Arap Marindich of course. Wengi mko mnataka kumfahamu. This is an opportunity mweza kumfahamu. Mjua mambo kadhaa yake. Mimi ni presenter Ali. Your entertainment PA the A is always for amazing. Behind the camera amekuwa mwanangu nguvu anaitwa director captain. Siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next video lakini wacha sisi tuende safari yetu. Okay, thank you. Good night. Good night. Good night.